Obeda yesi kasaide dekuserizinga teka fudi hagi. Nikagende ruanzi mchini. Kali yaga ni muka kebele kizuzu. Kizuzu zebea mumpia na. Mani. Hagi mani. Alaa. Ngolonge kulia. Mbulamu. Alaa, ekuzo za kisa wazi. Mbulamu. Vira maanda bleje. Ati chiche shiru uo. Kanyama. Kanyama mlai. Uwa uwe. Chimudema ambuke tuite wanga tipa ine tozo ugubina. Mlani ya nyambo kanawe. Batula gire leo tugende. Ato wetire waa.